hata usipo ni support hata nitakuua, hata usipo nitatuma guns wakupige. Mwitangule za tumbo grad, Musalia Mudavadi za tumbo grad, Atuoli za tumbo grad, amekula pesa ya wafanyikazi, amenona tu, anawetangula. Ashai chimba hata choo kule Bumula. Uliza Wetangula, hata shule ashai jenga. Uliza Wetangula, hata barabara ashai leta. Mtu anapanda gari kutoka Western, anakuja kufanya watchman, ama anakuja kufanya kazi ya umaid. Na hiyo kitu ndio sisi hatutaki. Want to tell those leaders, now another generation is coming. We are not afraid of anything. We are going to make sure we put somebody who is going to help the Luhya people. Somebody who is going to help the Luhya community. Not useless leaders. Not tumbokrat leaders. Wetangula is a tumbokrat. Musalia Mudavadi is a tumbokrat. Atuoli is a tumbokrat. Amekula pesa ya wafanyikazi, amenona tu, ananona tu, hata kudansi hawezi. Mimi nashindwanga, hata nashindwanga huyo Atuoli, huyo Atuoli mmoja. Saa ile ako anaambia Kilobi nakupenda. Ile ya bedroom. Na Atuoli vile amenona hivyo na hiyo tumbo yake. Sasa nashindwanga Atuoli huwa anafanya aje? Eh? Wanafanyaje? Sababu tumbo yenyewe imefunika kila kitu. Umekula mali ya Waluhya pako umefunika kila kitu. Tumbo yako umenona sana. Juu ya mali ya Waluhya, wewe Atuoli mkiwa na Wetangula na Musalia Mudavadi. Sasa ile kiongozi mzuri ametokea naambia Waluhya tuungane, mnataka kuungana atumpige George na atembea. Sisi tunataka kuambia, sisi kama viongozi wa chini wenye tuko kwa ground, tunaendelea kukampenia George na atembea. Hata mfanye nini, nimewaambia mtastuka. The ground is changing. And I want to tell you, as a young leader hapa kwa ground, ninaongelesha vijana. Because I'm a young black person. Naongelesha vijana wote kutoka Western. Don't listen to Wetangula. Don't listen to Musalia Mudavadi. Don't listen to useless person called Atuoli. Jana tumemwona Atuoli, tumekuwa na mkutano fulani wa Waluhya jana. Sasa tumemwona Atuoli mwenyewe amejitokeza, amesema mwezi wa sita tarehe 10 atapigiwa tena kura, kuna uchaguzi anakuja, anataka anahope atachaguliwa pia kama mfanyikazi wa kotu mkubwa. Kotu na yapi ya kusema Afrika mzima? Mimi nataka kusema namna hii, nyinyi hata nyinyi mnajua Atuoli huwa anatumia kifua kuchaguliwa. Mimi ninajua anaenda kutrete na watu. Atatumia pesa achaguliwe. Lakini hakuna demokrasi. Atuoli, mimi nataka kuambia wale watu wanaenda kufanya uchaguzi wa ule mtu au kuchagua uongozi wa kotu. Atuoli should go home. Aende juu saa hii ako na bibi mchanga anaitwa Kilobi. Kilobi amupikie polepole mchele na maharagwe. Kilobi wakule pamoja huko nyumbani. Mtu amezeeka bado anasumbua watu. Anasumbua watu paka huko kwa wafanyikazi, anakula pesa ya wafanyikazi, anasumbua Waluhya huku. Kazi yake ni kutuletea buhungu 1 buhungu 3 yenye haina maana. Atuoli should go home. Na mimi nataka kuambia vijana wa Western, mimi kama kijana, msisikize hawa wachenzi watatu. Hawa wachenzi kutoka Atuoli aingie kwa kotu ama aingie kwa uongozi wa kotu. Alikuwa enzi za Moi, alikuwa enzi ya Kibaki, amekuwa enzi ya nini? Bado anataka kukuja kutu control in Western wakiendelea kukula mali zetu. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, especially young people, don't listen to these leaders. They will not help you. The only person who is going to help the Luhya nation is one person. Call George Natembeya. Na George Natembeya has a good vision to the young people. A vision that is going to empower young people. A vision that is, no young person in Western atakuwa anakosa kazi. Hiyo ndio kitu ya kwa. Hatutaki watoto wetu, mtu anapanda gari kutoka Western, anapita kaunti ngapi ndio afike Nairobi? Anakuja kufanya watchman ama anakuja kufanya kazi ya umaid. Na hiyo kitu ndio sisi hatutaki. Atuwetangula alisema atukipiga nyoka kwa mkia atitakuuma. Sasa hii tumepiga hiyo nyoka kwa mkia, imekimbia kwa nyumba.
Sasa tunaendelea kutafuta kichwa. Tunatafuta kichwa tu. Kichwa ndiye imebaki. Sababu mkia tulipiga. Sasa tunatafuta kichwa. Kichwa Wetangula tutapiga tu once. Pop! Na hiyo story ishi. Sababu saa hii tulipiga mkia siku hizi unaona akimbi kimbi kule Tranzoya. Anajua kikimbia huko kitamuumia. Sasa saa hii tumeanza kuweka bill kule Bumula, tumeanza vijana wameanza kujua ukweli ambao George Natembeya anaongea. Huku Nairobi pia wamejua George Natembeya anaongea nini. Na vijana wa Western saa hii wamechanuka. Hawezi listen kwa hawa stupid people. Neno kama hujaondoka. Nasali hapa. Tumeona former governor wa Bungoma amekuwa na alikuwa na complain, alikuwa analia kumhusu spika wetu wa Wetangula ya kubomolewa nyumba zake. Nyumba zake zote zinapata kwa maoni yako wewe unachukuliaje? Mimi kwanza hiyo kitu ya kubomoa manyumba ya wangamati, mimi nataka kuambia Wetangula. Wetangula my friend, ukijua kila kitu imekuterezea, wacha kushinda. Wangamati alitoka kwa kiti na akanyamaza. Sasa wewe umeenda kumchokora for no reason. Unatumia powers ya serikali kwenda kumchokora. Ati sababu anajua Wangamati atakuja kukua governor wa Bungoma. Na ndiyo ni sure bet. Sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza saidia kaunti ya Bungoma. Wetangula na Lusaka wamekuwa wakikula Bungoma. Kusema ukweli. Ukiuliza Lusaka umefanyia nini Bungoma, wacha ni kuambie Lusaka hata kuambia alikuwa anapeana ng'ombe kwa kila bomu. Na mimi kule Bumula sijaiona ng'ombe ya Lusaka. Hata niliuliza shosho yangu, ng'ombe ya Lusaka ilikuja. Akaniambia kwani walikuwa napeana ng'ombe, mimi sijaiona ng'ombe ya Lusaka. Hata Lusaka sijai muona hii Bumula. Hakuna maendeleo ya Lusaka iko kule kwanza pande ya Bumula. Hakuna. Na mimi nataka kuambia wakaaji, especially I'm speaking to the people of my constituency from Ushago, my constituency called Bumula. Mimi nataka kuambia watu wa Bumula kitu moja. Tafadhali watoto wetu, mumusikize Jack Wambuka anavyoongea. Musimusikize Wetangula, musimusikize Ken Lusaka. These people are useless. Sisi tunataka kuhakikisha kuwa jamii yote ya Western ambayo ni vijana bado wamesaidiwa na wametoka kwa ulindi ya umaskini. Kama Natembeya ametarget young people. Na I want to tell you, the muradi imeanza ya kusaidia young people from Trans Nzoia. Hii muradi inaenda ikifika Bungoma, Kakamega, Busia, hivyo kusaidia vijana wetu. So mingi msijali. Kiongozi wa kusaidia Waluya ako na amesimama imara na hata tingizwa na mtu. Anaitwa George Natembeya. Na hakuna mwingine, na ukisimama mbele, sisi hatutaki kujua uko na pesa mingi, ukitaka ukuje kutuue, sawa. We can die, but you cannot kill our spirit. Our spirit will continue to tell our people the truth, but I want to tell Moses Wetangula and Atwoli, your time is up. Funga virago, kwenda nyumbani.